tena akisema mimi nilikwambia sisi ndio tutakushuhudikia, usikue na haraka, ngoja tata ifanye kazi. Sunono umeenda Nairobi, umerudishwa Kisumu, umerudishwa tena kwetu. Kwa hivyo kwa patient, usikue na haraka, tata zifanye kazi, tutakushuhudikia. Na mimi nikasema kiti inanisumbua, mtoto nitakana akue arudi shule wa class 8, wenzake wanataka kufanya mtihani, nimesha register. Hiyo kitu niliona situli, na mimi najua Mckenzie kumwachia mtoto wake akae na hata tu siku mbili. Huyo mtoto amesharibika tena, sio waka, amemchanganya ma chemical, amemchanganya madawa, amemchanganya mashetani yake mpaka mtoto amekuwa shetani pepo. Sasa ndio akaniambia, ona hiyo mbio yako hii ndio sasa zingine inakusumbua. Kwa mpole, tunashulika tujakataa. Na kaniambia sasa kama ni hivyo, wacha nipigie mkubwa wa Mombasa Malindi, alafu uende huko, uende muone, akupeleke penye Mckenzie yako akupewa mtoto. Akasema hata hiyo ni sawa, haina shida, kwa sababu ninataka mtoto. Deni akaniambia sasa fanya namna hii. Nataka pia mimi nitume barua kwake, niandike barua itumwe, alafu wewe jiandae sasa kwenda Mombasa. Ukifika Mombasa Malindi utaonana na inspector wa police, nimeshaongea na yeye na komando, atakupeleka penye Mckenzie yako, kwa hiyo forest upewa to akupewa toto. Deni kasema sasa acha niende niangalie transport, ni book gari leo, nianze safari leo, kesho nikuwe Nairobi, alafu jioni kuwe wapi? Mombasa. Hiyo sasa ilikuwa ni mwezi wangapi? Hii tu ni hii mwezi wa tatu hii. Ilikuwa tarehe 28 hapo. Tarehe 28. Na kumbuka tarehe 28 hii mwezi wa tatu. Inye meisha hii mwezi. Deni akaniambia sasa sini mekusaidia vile ulikuwa nataka, umenisaidia. Sasa nikapigua simu hapa kwa nyumba na mfanya kazi ati mtoto anakoa. Atumia simu ya mama kunipigia, mtoto anakoa na anatambika huyu wa mpira form 2. Na ako kwa mudi mzuri. Nikaambia kama bado mnaandika hiyo barua kwenda nayo Mombasa, waje niende nishughulikie yule mtoto alikuanga na Mckenzie, kwa sababu alikuwa akuli na ongei na afya yake sio mzuri. Ameenda kwa shule hii tamu, amerudishwa mara pili. Sasa huwa tunamshulikia pole pole, maombi, hospitali, guiding and counseling. Kwa hivyo nyinyi endeleeni tu, mimi nitakuja. Naambia sasa kitu ufanye, ende ukuje na birth certificate ya mtoto. Alafu kama inawezekana tena ukuje na mama pia, naye afanye nini? Apeane statement. Nikamwambia basi mama sasa yako shuleni, lakini asubuhi before aende shule tutamwambia apitie hapa, akuja apeane evidence. Then baadaye mimi ndio nikakuja nikafanya nini? Nikakimbia kuona mtoto hapa. Ikakuwa tutakutana na mama na asubuhi na ataleta birth certificate. Na mimi niko naenda Mombasa. Sasa vinikuja pata mtoto kwa hii kiti yenye nimekaa, mtoto amesidiwa, nikampeleka hospitali. Wakapima, wakapata ako na malaria. Then wakampea kwa dawa, akakunywa, alafu akakuja akatulia. Then vile ilifika usiku, saa 6 usiku mtoto akasidiwa. Hospitali alisidiwa ikuwa staili ya hospitali ama staili ya nini, ilikuwa staili nyingine, hata ilinichanganya kama baba mzazi vile mtoto alianza kubf. Na baadaye nafikiri ni mchezo, kumbe mtoto ndako anatuacha. Nikambeba haraka, nikaongea na jirani kwa hapa na gari, nikambeba haraka paka hospitali. Fika hospitali wakaanza kumshulikia hapa district, na wasema mtoto ako hali mbaya, sio hali mzuri. Wakashulikia mtoto, lakini mtoto mwenye ajielewi, sasa amenyamaza hata ongei, lakini vile yako tu anapumua kwa umbali. Deni akaniambia wewe nani kwake? Nikamwambia ni baba mzazi. Aya, ngoja kidogo, kaa hapo. Deni akaendelea, baadaye akaniambia kuja kidogo, mtoto ni kama ametuacha aiko. Yaani nilishindwa kitu ya kuongea, nikaanguka chini, wakaniamusha tena nikaanguka chini, nikaambia Mungu nilikuomba unibariki na watoto, na nitawasomesha na nitawalea vizuri. Kama Mungu wewe ndio unibariki na mtoto Ian ameniwacha kwa sababu ya mambo ya Mckenzie na mashetani yake. Mungu, nataka ufanye jambo. Huyo Mckenzie, wale watoto wameteka nyara na wale wazazi wameteka nyara. Mungu, enda fujua hiyo siri ikue open, kila mtu aone, hata dunia ione, kwa sababu
sio vizuri unazaa mtoto, unaanza kulea mtoto, unaanza kuhangaika, unajinyima mwenyewe unalala njaa kile mtoto akule asome, alafu mtu mwingine anakuja tukuteka nyara kile mtoto wako na naharibu mtoto. Bila sababu yote, na una deni na yeye, na una uko na yeye, na una urafiki na yeye, una uhusiano wote, sio pasta wako. Yaani niliongea mambo mengi sikio kwa hospitali, hata watu wakaniangalia wakishinda kunielewa. Then baadaye wakaniambia mzazi, wewe rudi nyumbani. Waje mtoto abaki, kama mtataka kuja kumtoa asubuhi, mpeleke hospitali nyingine, kwa moja nyingine ama nyumbani mkofuri. Deni nikakuja nikakaa chini, driver ndiye alikuja kuniamusha, akaniingiza kwa gari turudi, lakini sikuwa niko kwa mtu mzuri, yani sikuwa sijaamini. Kwa sababu mtoto alikuwa ananipenda, ananiongelesha, alikuwa na jambo afichi, hata kama anaumwa mahali ananiambia. Kama ako njaa anasema. Alafu mimi nikiingianga tu namna hiyo kwa nyumba, hata kama mama yake amelala ama amekaa hako, mtoto anaamuka tu mwenyewe ananishindikia chakula ananiletea, anambia mama wewe kaa. Mtoto ananiletea chakula, anataka kujua penye nimetembea iko namna gani penye natoka. Alafu namna hiyo. So baadaye ndio nikuja nikapotosha mtoto wa Mpira High School Form 2 hiyo tarehe 30. Tarehe 29 tukiamkia tarehe 30 asubuhi. Sasa nikakuja nikakaa na wazazi. Around that time ndio ulikuja kwa ofisi. Ama alipotea aliaga baada ya kuja. Aliaga kama nishakuja kwa ofisi. Kadri alikuwa hajaaga. So baadaye ndio nilikuja nikaambia wazazi na majirani, tafadhali mnisaidie maombi. Mckenzie anatumaliziwa watoto, na hii maombi ifikie serikali, serikali ijue ile siri inaendelea Mombasa, kwa sababu kule Mombasa unapoenda inakuwa kama umeingia kwa boma ya mtu. Ukijaribu kutaja Mckenzie unaweza potea, na hospitali unapotea utaelewa umepotea staili gani. Ama ukienda umekasana, nipewa watoto, atakwambia kuja nikupeleke nikupewa watoto. Vile unaenda na nakunasa na unabaki pia huko unaanza kumwabudu. Sasa akasema hiyo mambo isikusumbue, achana naye kae, tunaachia Mungu. Mungu mwenyewe atakuja kulipisha. Then tukaanza kuwa na arrangement ya matanga, vile tutapeleka hii ni mumiasi twende tusike. Then wakati tupeleka hii ni nyumbani, wazazi wakaniambia hapana, itakuwa vibaya sana kusika mtoto hii ni wenzako wawili bado wako Mombasa. Ongea na pastor, mwambie akuwe na roho ya huruma, kama ni pastor achilia watoto wawili wakuje matanga ya ndugu zake, ya ndugu yake. Then Mckenzie ni akaniambia siko na namba yake, yeye mpigie. Nikachukua namba ya Mckenzie nikawapigia mbele wazazi. Mckenzie akaniambia habari mzuri. Tena umerudi kwangu? Nasema yeye. Nini mbaya? Yaani amekufa. Nini nimemua? Mapepo yako. Unasema nini? Nikasema yeye amekufa. Sasa kitu nataka achilia ndugu zake kwa roho safi warudi. Wewe mwenyewe ndio uko na uwezo wa kuachilia watoto wakuje bila ma agent ama mtu mwingine ama polisi. Waachilie watoto wakuje. Na kaniambia ona, najua umekasirika na umehuzunika, lakini kumbuka wewe ndio ulinifungia TV. Kwa hivyo ni kiboko Mungu anakuchapa. Na Mungu vile amekuchapa, nataka mwenyewe uanze safari ukuje Nairobi, ukuje Mombasa. Ufika Mombasa unipigie simu. Nikamwambia nikupigie simu kwa nini? So umesema nataka watoto wakuje matanga yeye. Okay, ehe. Nikifika Mombasa nikupigie simu. Sasa nikuje Mombasa wapi? Kuja tu Malindi penye ulikuja. Ushafika Malindi nipigie simu, nitakuja kukuchukua mimi mwenyewe. Nikupeleke penye watoto wako, mwenyewe ndio waelezee na mdomo wako mwenyewe. Alafu kama watakubaliana na wewe, watakuja na wewe wakuje matanga. Na kama watakataa, basi utaachana nao. Nikamwambia Mckenzie, wewe ni mzazi, tafadhali wewe ni pastor, unafanya kazi ya Mungu, vile unachikambo unafanya kazi ya Mungu. Waachilia tu watoto kwa roho safi wakuje. Na kuomba tu. Na kaniambia sasa utafanya vile nimesema ama sitaongeza lingine. Nikamwambia Mckenzie, hii mambo tunasumbuana tu na wewe kutoka 2019 mpaka saa hii. Hata kama mtu anafika mahali anakosea, inafikia mahali unamsamea. Lakini mimi nataka watoto wakuje matanga mwenyewe ya ndugu zake. Then Mckenzie akaniambia utafanya vile nimekuambia, na usikuje na polisi. Ndio kuja na polisi
uwezi pata watoto wako. Na tena nitakuacha ubaki na polisi wenyewe kusaidia kutafuta watoto. Watoto. Then nikaambia wazazi imeshindikana. Ambeba basi mwachie Mungu. Then tulikuja tukasika Ian. Na wakati walikuja waanza kusika Ian, kwani Ian ndio enda anateremka kwa kaburi, nilisidiwa na machozi, nililia, nikashindwa kitu ya kusema, nikaambia Mungu, Ian anaenda kwa kaburi, na wewe ndio unibariki na Ian. Na mwanadamu ndiye amemchukua, ndiye amechangia kifo yake. Mungu, Ian anapoingia tu kwa kaburi namna hii, wale watoto Mckenzie alikuwa ameua wote, Mungu ndio wafufue, warudi kwa wazazi wao, ndio wasikwe kwa wazazi wao vile nimeshika Ian kwa boma yangu. Ya pili, Mungu, nilisikia kwa story yako hapo awali, ulikuja ukaokoa wana wa Israeli kwa manenda kuangamia. Wale matekanyara wametekwa kwa Mckenzie, watoto na wazazi wametekwa huko na huyo Mckenzie. Mungu, sababisha serikali ingilie katikati, ende iokoe wale watoto wako kwa mateko nyara pamoja na wazazi watoko huko. Kwa sababu wale wazazi wako huko saa hii sio kupenda kwao. Mckenzie alikuwa na crusade kwa Macounts town. Alikuwa na makruseti karibu na mashule. Aliteka nyara watoto kupitia kwa hizo makruseti. Aliteka wazazi akili kupitia kwa hizo kruseti alikuanga nazo. So wazazi wanamuanza kumfuata. Na wengine nao akisha teka mtoto wa university, kwa sababu mtoto wa university ni chitito. Anapenda pesa, anapenda maisha mzuri. Anamwambia kuja. Na mtoto anakuja, mtoto anamfuata. Sasa mtoto anamfuata, anamfanyia ushirikano wake. Sasa anajua mtoto atatumika kwenda kuleta familia yote kwa kanisa yake ya kishetani hiyo. Then baadaye ndio Mckenzie alikuja, akatuharibia toto na katumisi ya toto. Nikaambia Mungu, wewe mwenyewe enda upambane na Mckenzie, lakini Mungu fuchue siri ya Mckenzie yote, watoto wote wapatikane wako huru. Ndio baadaye nilitoka tu polepole baada ya matanga, sikungoja hata ishe. Tulimaliza tu kusika na maneno kakasi kumbili, mimi ndio nimerudi Nairobi. Nafuata sile barua nilikuwa na nimeandika, nataka sasa kujua wamefikia wapi. Koja kidogo. Nafuata hizo barua penye silikuwa zimefanya nini, nimepeana kwa maofisi. Kwenda kufuata hizo barua ya Songo, nikapata bado majibu jatoka ya mheshimiwa Hilary Salasi ya Miasi, bado jatoka. Nikafuata ya education, nikapata wakaniambia wamesema hii story yako ni mzuri, lakini wenye wanaweza kuhandle hii story ni DCI. Enda ona DCI Director of Criminal, ndio muelezee, ndio atakusaidia. Nasema nilipeleka barua, akasema basi rudi huko tutasaidiwa. Nikarudi kwa police, inspector wa police Kome. Nikapata huyo register pale, nikamwambia ni copy yangu nileta majibu imeshapatikana, akasema bado ijapatikana, wamesema ungoje kwanza. Ndio nikatoka hapo nikaenda DCI director kule. Nikapata huyo mama wa complaint, director of complaint unit. Nikamwambia nimerudi, nimepoteza sasa mtoto wa Ambira form 2 kupitia mambo ya Mckenzie. Tafadhali kiti ko serious, naomba tu tafadhali mara hii msiniache. Kombweni watoto wa Kenya wenye wanaenda kuangamia kupitia kwa mkono ya Mckenzie, kama wangu ametayari ameshaangamia. Nimehusunika sana, lakini Mckenzie ako na watoto wengi huko na ako na wazazi wengi huko. Na hiyo mbinu yenye Mckenzie anatumianga, hiyo mbinu ni kushua ako na watu wengi huko, kwa sababu hii crusade anafanya kwa makaunti ndio anashikia watu hapo. Hii watoto wanatumiwa university, hao wanajua wanapenda pesa, wanapenda vitu za chitito. Anaahidi mambo ya helicopter, anaahidi mambo ya maestate, watakuwa rich. Mbona tu manage kuleta familia yenu yote hapa, wewe utabarikiwa kuwa na mali. Utakuwa unatembea unaokota briskef ya pesa, unakuwa tajiri. Sasa nikamwambia tafadhali singependa kuona, kwa sababu nimeshaonja tayari mtoto wangu mmoja amekufa, mwenye alikuwa na Mckenzie. Sasa ndio wakaniambia, huyo mama kaniambia nimesikia uko na usuni, wacha niende nione mkubwa nimuelezee. Katu hapa nikabaki kwa hiyo ofisi, akaenda kwa yule director of criminal, akamuelezea ule client alikuwa na complaint ya Mckenzie amerudi, na ile barua alikuwa amepewa aende ashirikiwe, bado ajiona tofauti yote ama mabadiliko. Sasa amekuja umsaidie, na anasema amepoteza mtoto wa form 2 Ambira juu ya huyo pastor. Then akaniambia, akamwambia endo mlete. Then akanileta kwa ofisi ya director of criminal, nikapata director amekaa hapo, maafisa wake wawili wamekaa hapa, madam na baba. Alafu tulikuwa na huyo director of unit huyo, akaniambia kijana, habari mzuri. Nilipata ujumbe wako, nilisoma na nimeona kweli ni ukweli. Ile mambo umesema ndio imeanza kuonekana kwa media, nimeona hata sijaamini. Sasa kiti iko, nipea ID namba yako, unipe jina ya wale watoto wako huko wawili hao, alafu unipe namba yako ya simu, alafu maafisa wangu wako hapa pia wachukue hizo manamba. Alafu tuko sasa tunaenda kuchukua madaktari wenye wakufufua mili na wale wa kupima watoto maakili. Tuko tunaanza safari, tunaenda Mombasa kesho, tunaamkia
fufua watoto na kushika wenye wako kwa msituni, tukawarudisha, tukawaleta kwa hospitali, wenye wako hai, wenye wako na afya, tunawaleta kwa polisi, waojue, wajue nini liendelea. Kwa hivyo wamefanya vizuri, na shukuru, kitu ufanye, wewe rudi nyumbani. Sasa ikasi kwa mkononi mwetu serikali tumeanza. Na utakuwa unatuona kwa TV kuanzia kesho. Chukua namba zetu, pia tupe namba yako. Na kama utakuwa na ishi yote, tupigie simu, tuulize tumefikia wapi. Kama hujatuona kwa media. Ndeni mimi nikaanza safari ya kurudi Siaya. Sasa kweli, nikiendelea na maombi kuambia Mungu, tenda ishara. Na kweli nimeona ile maombi nimeomba Mungu ametenda ishara. Mungu amechangia, pastor mambo yake imefuchuliwa open. Paka nafika mahali anasema huyu ndiye alikuwa anachipika kifua 2019. Tena ndiye amekuwa anachipika kifua kama mtoto wangu amekufa. Ananidharau nikaongea vibaya na kona watoto. Sasa nikaanza kujiuliza, nikamwambia Mungu asante. Hata nilikuwa mwenyewe naanza kujiongelesha kama nimekaa. Alikuwa anasema hana watoto. Na hao ni wakina nani? Hata ya huyu mtu na wao wamekufa ni wakina nani? Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa serikali. Nimeona hata jana president ameongea. Hiyo kitu nilikuwa nangoja tu nisikie kutu president anaongea. Inspector polisi anaongea, deputy anaongea, internal security Kindiri anaongea, director pia anaongea. Basi nikasema Mungu amesikia maombi yangu, sasa wapambane na hiyo mambo. Lakini kama wanapambana nayo, maombi tu yangu jinaomba ya mwisho, watafute mbinu vile watapeana security kwa shule. Mtu asipelekeko kuruseti karibu na shule ya wanafunzi wanasoma, hapana. Ya pili, watafute kwa fulani wanaweza saidia watoto wa university, kwa sababu nimeenda university mara nyingi, napata watoto wa university wana security. Wale wako na security nursery, primary na secondary. Hao ndio unaenda kwa principal ama headmaster ama mwalimu anakuambia penye mtoto wako. Lakini wa university fulani amekanyaga shule, ameingia shule, haiko shule, wewe sijua mtoto yako shule. Mtoto anaweza kupigia simu, daddy, niko shuleni nimekwama chakula nitumie pesa. Unatumia mtoto pesa. Kama mtoto yako shule, mtoto yako Mombasa, yako Bungoma, yako Mombasa. So naomba president, tulikuchagua kwa njia mzuri na tunakupenda, na nimeona wewe kweli umeamua kutumikia wa Kenya. Ile kitu nakuomba tu, angalia huyu Mckenzie vile alianza hii biashara. Ni wakina nani walianza na yeye? Ni wakina nani wako nyuma yake? Kwa sababu nakumbuka 2019 nikienda Mombasa, ilisemekana Mombasa ni ya Mckenzie, uko kama umeingia kwa nyumba ya Mckenzie. Na wewe usiongea kwa Mckenzie vibaya, aidha upotee ama umalizwe. Kwa hivyo mimi nashukuru polisi wa Mumias walinisaidia kunipatia security na Bungoma. Nikienda vizuri Mombasa na nikarudi. Hata saa hivi vile nimekata blai, nimepigwa masimu nyingi na maagent wake wa Mckenzie na watu wengine ati nikuje Mombasa, lakini nimesema siendi bila security, kwa sababu amejua mimi ndio chanzo ya 2019, tena mimi ndio chanzo ya saa hii 2023. Sasa mimi naasiliana tu na maafisa wa polisi huko na mashahidi, naasiliana na watu huko, lakini mwenyewe nimesema huko paka nitaitwa niseme security yake iko sawa ndio nitaenda, kwa sababu Mckenzie alikuwa ameteka nyara mkoa wa coast iko kama yake. Wewe usiongea kwa Mckenzie. Hii maofa anafanya yote. Ajaanza ati leo. Hii maofa amefanya kitambo. Hata nyinyi wenyewe mmeona kwa TV wale watu wamehasika na wale watoto wameumia. Mnaona hii kitu sio ya leo. Kwa hivyo naomba tu president, fuatilie mambo kwa umakini sana, waangalie ni wapi wale wadogo wako walishindwa kufanya kazi, ama ni wapi hawa wadogo wako walishindwa kuokoa watoto, ama ni wapi hii mambo ilifanyikana na wewe ukafichwa. Ni wakina nani walikuficha? Alafu uweke sheria, mtu kupatikana tena ameanza mambo ya kuiba watoto shuleni, ama ameanza mambo ya miujiza, ama ameanza mambo ya criminal kama ya Mckenzie, usikubali kitu kama hiyo, kwa sababu nimekutafuta nikuone sana, lakini ilikuwa ngumu sana. Hata nikakuja kwa ofisi ya Tebu tukumuona, lakini sekretari yake ikanizuia siwezi fika huko, kwa sema hii kesi peleka kwa polisi. Kwa hivyo sina mengi, ni haya tu nilikuwa nayo. Mungu ambariki. Sasa